Mtazamaji, hizi ni baadhi ya video ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule upande wa Ashaki Gardens, pale ni Wakikuyu Koroga Wanjiko amewaita wasanii wengine wengi sana kule kwa ajili ya kufanya launch ya wimbo wake ambao unaitwa Tumahindi. Tumahindi ni mifupa nadhani, na ameita wasanii wengi sana ambao wameenda kule kwa ajili ya kumsupport. And of course hiyo poster naiangalia ili ni kuonyeshe ni wasanii wagani ambao Koroga Wanjiko amewaita kule siku ya leo, siku ambayo ana launch. Sijawahi kusikia hata siku moja akilaunch, lakini siku ya leo ndio siku ya kwanza ambayo nimesikia, ndio itakuwa siku yangu ya kwanza kuona Koroga Wanjiko akilaunch album. Na baadhi ya wasanii ambao wako kule ni ikiwemo Samido, Jesse Gatutura, Joyce wa Mama, Ide Gadenge, DJ Fatso, Wasubu, John Jagi, Gadhe Wanjeri, Samido nimemtaja, CK Junior, Mzima Mzima na watu wengine wengi ambao watakuwa napatikana kule upande wa Ashaki Gardens usiku huu wa leo. Basi ndio hivyo, na kiingilio ni 500, kwa hiyo iwapo unataka kwenda kule kaharakisha uingie kule na upate kujienjoy. Hizi ni baadhi ya hizo videos ambazo ni za kule Ashaki Gardens. Niambie ni kipi ambacho unakitarajia usiku huu wa leo, wakati ambapo tunasubiri kuona hii launch ya Tumahindi yake Koroga wa Wanjiko kule upande wa Ashaki Gardens. Thank you.